narekodi marekodi. Haya ndo mazingira ya Urambo na huyu ndo Teacher Malika. Huyu ndo muuza mikoba wilaya ya Urambo Klasiki, na ndio mpiga picha maarufu. Ukitaka mikoba Klasiki unaipata hapa, ila naye japokuwa katupa mgongo, sio mbaya, tutamposti tu hivyo hivyo. Tuangalia Malika wakujue, angalia wakujue, tunataka tukuposti wajue. Alafu kuna mwingine huyu hapo Kipala, anaitwa Mapilika. Mapilika huyu ni mpiga picha Urambo nzima. Mapilika mpiga picha wilaya Urambo nzima. Ni mwalimu wa shule ya sekondari sekondari Urambo. Urambo. Hi. Hi, how are you? I'm fine. How are you too? I'm fine.